Leo fanya huko na ndo kacheza bon. Yo bola hadi walipasua. Nani alipasua? Si rafiki huyu Alex mwenye alichapa na nani? Mama. Sasa wendo mwambie alipi alipe. Ah hadi walienda ushago. Na bani kiga na wapi? Kiga ni mwenyewe hata. Wao wengine aligroundiwa chujana alikuwa amekaa nje late. Kwani siku hizi watoto wana groundiwa? Eh, unju? Sasa sasa wewe hata kwa ulikuja late, wewe sitaku ground, wewe atakuenda ucheze huko nje. Ah, kuna shida, ujani ground, mimi ni ground, nataka tu coach move. Una nataka best academy huko mnaweza enda mcheze kalongo. Ah, au sasa hao nitaza kalongo kwa field. Mimi siwezi kucheza kalongo. Kalongo ina bo. Nenda basi ucheze kati. Kati, copy ball. Sio mademo anaweza kumake. Kwanza huwa gana make na socks. Ai, na mama nani atakubali? Sa shika shika hizi. Endele kama. Hizi socks zako zinanuka. Ndio na kwa maana hata sistaki tena. Eno ambiwe Mistaki, kavaa, vaa, mistaki. Mwende munde nini na socks. Na watch movie. Ya ujo leo niko na mgeni, kikamu na nini. Hii movie kisha, tena. Akipata kwa hii movie jeisha, atangoja. Abe. Sasa bee. Ah, umefika? Ye, mazu umechelewa bana. Oh, nakita kuna jam. Oh, ni traffic. Who is this? Ukikaa mtu utaipatia hapa tu. Ukikaa mtu utaipatia hapa. Utaplay. Acha hizo. Utaplay. Mimi nakujua. Asija play. Bas. Nakujua. Asifanye hivi. Na sikiza nikwambie. Hao ni mdushie movie yangu. Endea antisoda kwanza. Mimi sitaki. Azii we. Fanya hivi. Hebu mtengeneze chai. Kwa hiyo chai utabaini hapo. Mimi niko na pesa yangu hata ndio hii hapa. Ego unaweza cheza pia suko kwa pia. Ah, na sufunge mlango. Rudisha mlango bwana. Nimekumbuka ni kina Alex wako. Sasa ni play bwana. Oya papa. Eh. Au fanya hivi. Hebu kuja nikuonyeshe. Hebu weka pause. Weka pause. Sasa papa, hapa hivi nimefanya kabla nda kiasi. Nataka mazuni. Ah. Check fanya hivi. Kacho. Unachiki mchele. Unaona tu hivyo vinyi iko hivyo. Nataka uko hivi kamoja tu hivi. Yote hizo. Kamoja. Ndio sichafuke. Aya uncle. Unajua sasa? Yuki ukifagia inachafuka. Sasa ndio isichafuke. Amwe si lazima tupate food ya kula leo sasa. Lakini sio imebaki inatutosha. Hayo yezi. Wewe ukota hivi kamoja sawa? Ai bana, sasa hii kamoja tasipugani. Utamaliza tu. Wewe ukotanga tu hivyo kamoja. Hayo hizo. Achanga hizo bana. Kamoja ndio usiruke. Hayo achanga hizo bana. Babe. Ye. Tukana popcorn. Poku? Ah. Hakuna poku. Sibasi uko na mkate kule. Kule. Tuki watch movie. Tuki watch movie? Mhm. Eh, wewe. Yani sasa tu watch, tu act yetu.
Sasa I'm going to go to the house. Hapana. Unajua the last time niliambiwa hivyo, ndio maana nilimtoto wangu akoocha wewe. Mimi hata sijui nini ilihappen. Alafu tena unataka kuniingiza kwa hiyo trick. Na hata hakukaa dakika moja. Bae, msiwe niongelesha wewe. Wewe.